watu wa Kisii, maseneta, seneta unaona, yule akuwa na pesa, simple. Yule angekuwa na pesa, awapea hata yeye angeenda nyumbani. Hakuna seneti iko pale. Seneti ilipewa pesa, ikapiga kura siku tarehe 9. Badala ya tarehe 8 na unaona wanafukuza maskini. Wanafukuza huyu ndipi tengawa na maskini. Mwenye ameteswa miaka kutoka achaguliwe. Angepata pesa, angerundi. Kwa hivyo wale wanafikiri tuko na seneti hakuna. Puu bure kabisa. Awange ibizi kawera kawera alikuja na pesa na mahandi mbagi. Awange hata awange ongea. Sauti ilikuwa inatoka, hey, mama, mama, yule si mzee. Ana watoto ama ana bibi. Ama ye si mtu huyo mmetoa ndio ya tumambo hata haina msingi. Ukiangalia kesi ile ilikuwa ya kawera. Na hii ililetwa seneti ya huyu deputy governor. Ni kama usiku na mchana. Hii ni kama jokes. Lakini mjue kuna Mungu. Munaenda nyumbani. Wakenya wanawangoja hivi. Uyu uyu munaitanga mjinga, mimi ndio mjinga. Munaenda home. Na furahi vile mtaenda nyumbani, takuwa nakutana na nyinyi na paper boy. Hapa kwa street. Nimeona wengi hapa. Fanya kazi, usikule haramu, usiteze wale walikuchagua. Ndio hata ukitoka kwa hiyo kiti, uwe na kitu ya kukula. Tunyanyaze, ukitoka tutakutana na street na paper boy. Tumeona wengi. Ngoja Mungu yuko. Na mimi sitaki kazi ya kuchaguliwa. Takuwa natetea watu. Acha wao nasema watanitoa hapa. Wewe wapi? Prison ni Kamete. Ingine ni industry area. Simolatewa. Datoka kisheria. Paka niwaambie ukweli mpaka mwisho. Iwaume. Hii NHIF ni wizi serikali inatuibia. Hakuna mtu alikuwa ameregister NHIF kama hajalipia. Kwa hivyo hiyo pesa yote hiyo imepotea. Unaenda kuregister tena ulipie. Na ukizalipia wewe au hiyo unajua serikali hii serikali watu wasipotumia akili wanateremuza kitu fulani wanapandiza pande ile nyingine wanachukua na mkono mwingine. Unaona mnateremziwa mafuta sasa unasikia juu anajua upande hero hapo hakuna mtu hata kimbia. Sasa wanataka kutuchukua pesa yetu upande NHIF. NHIF itateki like 1 year. Wani ya hautakuwa unaenda na hiyo kandi hata hospitali hata gani. Kwa hivyo ile pesa yote tulikuwa tumelipa, serikali imekula. Ile mtalipa, before mwanze kukomplain, hati ya upati NHIF wa uwezi tibiwa, serikali na itakuwa na mwaka moja. Itakuwa imepakiza miaka 2. Kwa hiyo mwaka ingine wataleta agenda ingine. Hawa ni watu wa agenda, nitatenga. Tatenga. Kwa hivyo yuthi mjipange. Na naomba akachagua, ujue wale watu wanaumia ni watu wako. Hata ukitoa seria, hata kama kuna ungumu huko njuu. Vunja macho moja tujuu unavinyiliwa huko. Tuongee. Juu hapa mahali ile imeharibika hii pombe, munaita pombe. Ile vilabu imepungwa. Ile imefungwa yenyewe imelipia serikali pesa. Watu wamelipia serikali pesa yao. Serikali inafunga pesa yako. Serikali inamwaga pombe yenye uko na barua soto. Kwa hivyo tunaomba, hata kama ni seria. Seria ifuatwe, kuna njia ya kufuata seria. Hatukatai pombe, kuna pombe mbaya yenye inaua. Lakini mjua hata watu wanawekeangwa ndio wakufe, serikali ipate nafasi ya kuingia kama ujui. Na njia ya kumaliza pombe haramu, kuna chief analipo mzara, kuna chief analipo mzara, kuna constable, hivo hivo. Saa hii hata nikitaka kujua nani anauza pombe mbaya, ni simu moja tu, unauliza chief, lipa chief mzuri, lipa askari vizuri. Hata kukua ukisema pombe pombe, kama askari analala njaa. Unafikiri atashika pombe apeleke wapi? Atamwaga ingine akunywe. Enda mulipe mzuri, lipa chifu vizuri. Hii mambo ya pombe haramu itaisha. Lakini kungojea pombe haramu isha ni kama kusema na pombe ikiisha nani ataenda kuokoka kwa kanisa? Wachaneni na hii mambo bwana. Pombe mimi nitaendelea kunywa. Asanteni.